Karo, zazanko, minikoboa, raputa wewe. Mungu ni mzuri, nilipata kasi juzi juzi, hata sijamaliza hata mwezi. Nilipata kasi, nimepata kasi kubwa sana hii Nairobi. Nilipata kasi hapo kwa park. Si hapo. Nilipata kasi kwa hapa kwa nyota naeta pesa waneka. 1 million, 1 bob. Hapa, Equity Park. Mimi ni mkubwa hapo. Hakuna mtu anasengia kwa park ama gari nisengia kwa park bila kupitia kwa mikono yangu. Kama ni mtu anasema ni mkaweka wewe kutoka chuo hadi chini nikaweka wewe ndiye kwa park. Mimi ni mkubwa hapo. Kwa nini nakwambia mimi ni mkubwa? Machi ni kwa wafanyikazi wote. Mimi peke yangu ninavaa uniform. Hadi kofia, hadi viatu zile mrefu mrefu. Si gumboot. Nisi vya tutu za kawaida ni venye zimerefusha kuja juu sinafika hapa kwa magoti. Alafu hapo nilipewanga nini? Kitu nini nakawa vimbo ndio nakawakawa nao watu. Si wapiki nakawakawa nao watu hivi nikiangalia kutoka chuo hadi chini. Hadi mkubwa anasema kasi yangu ni mzuri anaipenda sana. Mimi nakuanga tu hapo kwa kiti. Ako ni kama kriti meisha salime kiumake kiruboke mtu nyanjira mkawo nyanjira mura undie kimura undi muntiri umbaki umbati na turube ni mkawo watu wambe ni sawa misi ndakuche Christmas.